Mbona mnapigana? Baba. Sawa. Mume wako anajihusisha na uchumi na uhujumu uchumi wa taifa letu. Ni kitu kibaya sana. Afande, afande hebu hebu. Wewe twende unionyeshe ni nani? Tunajua. Unakumbuka sura. Hivi vitendo vya katili lazima viishe. Mama. Wewe nani? Huyo ndo mke wake. Aha, wewe mama yuko wapi? Kuna shida gani? Nasema mama yuko wapi? Mume wangu yuko ndani. Mlete sasa hivi. Kumbe watu wanajificha ficha wazania serikali haiwaoni. Mbona mnaelewa? Wanafanya vitu vya kijangili, vitu vya wizi wazania tu wakamati. Uko wapi wewe? Mume wangu. Yuko wapi? Mama, muite huyo mmeo. Wacha mimi. Sasa ana shida gani? Kuna nini? Kuna shida nini? Wewe ndio huyo hapa eh? Ndio huyo. Eh, ni huyo hapa. Jamani shida nini mbona sielewi? Ni yeye. Sawa, sawa. Wewe ni shida nini? Unaenda kituo cha polisi, utaenda. Kituo cha polisi ndio unafanya nini kituo cha polisi? Kuna kosa gani? Kwanza shida nini? Ah. Shida nini? Subiri, subiri hapa. Wewe unakuta mjana. Huyo binti umjui. Ah, mbona mnapigana? Funga kwanza. Ah, sawa. Mume wako anajihusisha na uchumi na uhujumu uchumi wa taifa letu. Ni kitu kibaya sana. Afande, afande hebu hebu. Afande, ndio wewe. Umeona amekuna kama ndio. Sasa huyu mtamjia kituo cha polisi. Wewe unipe rushwa. Wewe ukanipatia rushwa mimi. Brother, brother. Sasa usiye kuongea hapa mpaka tuende polisi. Mapolisi wa kituo chetu hawaongwi. Huyu namchukua huyu. Umesikia? Ungesubiri kidogo. Wewe utamjia kituo cha polisi. Na mke wangu, acha usijue. Acha usijue. Hamna haja ya defender. Njoo. Ionekane ilikuwa ikulu nikasema wachezea ikulu afu ikulu sijui chochote ikulu najua wapi na wapi nikamkamata yule baba nani hivi mimi nataka hata mwezi na mwega huyo au sema nikamwashia moto pale mwambie nimemfunga mwezi sema anaamini unajua una kazi yako wewe unaingia hivi kwanza nilivukunja pale sura hamna mtu anaweza kambi leta mkoko mlete hapa mkoko wapi ndio wanatia mkwala mimi natia mkwala safi kutia vingine siwezi kutia mkwala. Ah, mbaya. Utanicheki basi Instagram namba yangu ile ile. Ah, sawa. Hata wapo wengine TikTok, ubona washikaji nini? Kibandana lingine washikaji. Utakanyala watu. Sawa. Na mimi mlipe rangi. Ningapo kwa safe flat au singapo. Kwa kazi zote ile. Yule mwanamke angeniua ujue. Fanya hata hiyo fanya tano. Wewe na unapenda hela subiri sana kupe mwenyewe. Ba mbe 5000 hiyo. Ile 5000 kubwa sasa tu ndio hivyo kwa hiyo. Sio ngome ufanye. Chongo chongo afu hapa naenda kulivua naenda kuchukua madem sasa. Ah poa. Mimi utaniweza mwenzio. Hivi hivi. Kuwezi. Ah poa bro. Ah poa bro. Wewe. Mimi kama taweza. Nikafuta mtu hapa sana bani. Kibara ni leo. Yaani leo mpaka wiki ijayo mwanamke aende kazini aende popote. Kanaambia baba atutoke huko nyumbani. Umeona sasa. Lazima nitachepukaje na mpenzi wangu. Ah jamani. Eh, dali tu bora kwambia. Kwa hiyo tunaelekea? Si kwako. Twende kesho asubuhi ndo nitaondoka ndo wangu.
Lakini hao wanaokamata saizi hata barua ya mjumbe hakuna na tumezunguka vituo vyote mume wangu sija kuona nilitaka nje nikuwekee mzamana. Mimi nijua napeleka kituo cha hapo au Ocean Road au kile kituo cha nani pale cha posta kile. Wamepeleka wapi? Mama, nikajua Ostabeli. Wamenipeleka huko nje ya mkoa huu. Yaani Kizarawe, kituo cha Kizarawe na ndani. Jamani mwanamke na roho mbaya, mimi kunilaza polisi siku nzima kweli? Ndio mama mkonda mwanangu, pole kwa kweli. Nimepungua hata nguvu zote zimeisha yani. Yaani pole acha tumshe maji. Nikapandikate kidogo. Yaani niliogopa mwenzio. Eh, yule baba mkatili. Yule dada anasikia ndo michezo yake. Yaani ukimkosea anakukamata polisi. Sishangaa siku nyingine anakuja ananikamata wiki. Sasa. Ana hapo kaniacha siku moja tu hivi. Unashangaa siku nyingine anakuja hapa na mapolisi watatu wawili. Wananikamata anipeleka kituoni na lala wiki. Ana roho mbaya kale. Niliogopa kwa kweli. Yaani kukosa yule mkuu wa kituo kuja kumtolea dhamana. Sasa mimi wewe mbona kana kujua wewe? Ushalindaga shamba langu wewe, ngoja nikutolee dhamana uende kwako. Ndio kanitolea dhamana asubuhi hii ndio nimo nyumbani. Mshukuru sana yule jamaa. Mshukuru sana mkuu wa kituo. Mimi nakubariki. Ndio. Matatizo yaone kwa ndio. Siombe akukute. Haki ya Mungu kwa sababu. Walikuwa wanapata chakula mimi. Chakula alhamdulillah biliani. Eh, biliani nimekula. Nyama tatu. Na mafuta. Eh. Na kinywaji. Mwanangu acha mimi nikakuandalia basi maji kidogo ya kunywa. Maji ya kuoga. Ila mke wangu nakwambia kabisa. Yule dada. Hivi niendeshe naye kesi nini wewe? Ah, yule siendeshe naye kesi, wewe muache. Nimwache. Muache kama hivi. Nimsamehe. Nimsamehe. Kwa sababu mkisema kwanza kupelekeshana mtapelekeshana mpaka utashindwa kufanya shughuli zako. Atanifunga tena mimi sinamjua. Atanifunga tena yule nikienda naye kesi nikisema ndio naye mahakamani nikasimama naye mahakamani wewe nginja. Yule ananifunga tena. Kuda dadeki. Lakini mimi haniwezi. Uone mimi nafahamika nimelala siku moja tu. Nimelala siku moja kituoni. Siku moja tu. Just imagine. Unafikia ngikuwa mtu mwingine sengelala wiki. Mtu ambaye afahamiki. Hata mwezi kabisa. Hey. Mimi nafahamika nimelala siku moja tu. Ndio hivyo yani mimi yani tunamweka ndani na kesi mimi ni lock up siku tatu. Okay, unaweza kumtambua hapa. Ngo huyu hapa dada. Okay. Sister, unajikuta mjanja sana. Hii serikali iko makini sana. Tunakuangalia sana. Yule namwangalia kwa mdomo. Sasa wewe kosa lako unaenda kufungwa siku tatu. Ngo weekend zima hapa ndani. Wewe nini bwana? Wewe tuliani bwana. Wewe ni polisi? Wewe polisi? Wewe polisi umeandalini? Wewe unazuia nini wewe? Unazuia mkono wa serikali. Mkono wa serikali? Serikali nani hapa? Msini mwambi sina akili na akili mpaka zinamwagika. Mamangu. Nini? Acha tu nikatumikie. Ukatumikie vingo gani? Acha kuniona mimi sina akili. Wewe. Naomba muondoke. Hapa hakuna polisi. Twende wapi wakati huyo ana makosa? Ana makosa yote mjinga. Mchezo nishacheza sana mimi. Hiyo michezo mimi ndo nimeianzisha. Nimecheza sana hiyo michezo hiyo. Wewe polisi wapi? Polisi magumashi unataka kuliku. Wewe afu wewe. Wazana kwa gobe nini? Mimi polisi. Unajivaa magumashi. Polisi wapi? Mimi polisi. Na kujua vizuri mjinga nini wewe? Ah, unajivaa polisi. Unajivaa polisi kweli? Unajivaa polisi kweli? Nitumikia tu kifungo. Kitungo wewe. Wewe bwana twende bwana. Ukawa kwa ndani. Aise kumi amjui. Nini? Wewe ndio unaongea. Ah! Polisi wa michongo.